Mtu akakuingilia hapa basi bila shaka pale kwa kanisa diseni moja tena maridadi. Lakini akapata kuna mtu anakura madawa za kulevya. Kisha hapa kuna magaidi. Yani ni kwa kanisa lakini kuna majangili. It's gonna be easier than I thought. Gaidi akamwambia it's gonna be easier than I thought. Fibin akafahamishwa, kama unataka Meru akiwa uhai, upigane na hawa watu. Kama utapigana na hawa watu, basi utakipata cha mtamakuni. What? Huna ni kuomba tu. Mungu amuongezee nguvu ya kumpiga Fabian. What do you want? Majangili wakatumwa. Na unaona kuna mtu anaswali kanisani. Enyewe siku hizi watu wako na madharau. Sisemi kitu. All right. AFRO watching you. Akafahamishwa hapa basi ati God is watching you. Mungu anaangalia venye ambavyo tutaweza kukumaliza. All right. Ashalala. Check manino. Na sasa kifika ni upande wa mkono na nini? Fabian, upande wa mkono is not a world champion for nothing.